Na pokea kijiti kutoka kwake Juma Mohamed kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Karibu tuanze na kuangaza habari za michezo kitaifa. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, Daktari Patrice Motsepe amekanusha taarifa zilizokuwa zinasambazwa na vyombo vya habari kuwa mashindano ya AFCON 2027 yatasogezwa mbele kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni kusuasua kwa maandalizi ya miundombinu yake. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu. Rais wa CAF Dr. Motsepe ametoa ufafanuzi huo wakati akizungumza na waandishi wa habari za michezo katika mkutano uliofanyika jijini Dar es Salaam mara baada ya kumaliza kuongoza mkutano wa kamati tendaji ya CAF, ambapo amesema kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote na zipuuzwe. Mwanzo kulikuwa na maneno mengi kutoka mitandao ya kijamii kuwa kamati tumekutana na kuamua kusogeza mbele michuano ya AFCON mwaka 2027, lakini hilo sio kweli na hatufikirii kufanya hivyo. Naomba zipuuzwe hizo taarifa. Furaha yetu Afrika Mashariki waandae haya mashindano. Katika hatua nyingine, amemshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa hususan katika miundombinu na mapokezi yao ambayo amekuwa akiwaandalia, sambamba na kuipongeza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Nimpongeze sana Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kuwekeza kwenye sekta ya michezo na miundombinu na inaonekana wazi, lakini niipongeze Taifa Stars kwa kufanya vizuri mashindano ya AFCON. Nilikuwa navutiwa sana kuitazama. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10. Timu ya Simba Sports Club inatarajia kushuka dimbani hapo kesho kuwavaa Stade Malien ya nchini Mali katika mchezo wa 6 hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Steven Baka na mchezaji Selemani Mwalimu wameeleza utayari wao kwa ajili ya mchezo huo. Look, I think it's a big match for us. Regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified, but for us it's an important match in terms of us as a team to continue developing, to continue improving, to continue growing. We do not want to finish the group stage without a win, so we are preparing as best we can to ensure that tomorrow we can put in a really big performance. Kikubwa kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Tumefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu, japokuwa tunacheza na timu ambayo tayari isha qualify na sisi hatuna nafasi, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, tunahitaji kupata pointi 3 mchezo wa kesho ili tufikishe alama hizo 5, lakini kwa soma lengo, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameshatupangia hivyo. Kwa hiyo tunaamini kesho mchezo utakuwa mzuri na tutapambania beji ya timu kuhakikisha tunapata pointi 3 katika uwanja nyumbani. Chama cha soka wilaya ya Ilala IDF kimehitimisha kozi ya awali ya ukocha wa mpira wa miguu iliyojumuisha makocha 39 kutoka kona mbalimbali za Tanzania, ikiwa na lengo la kuongeza wataalamu katika michezo. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo hayo kwa vitendo katika uwanja wa shule ya Viziwi Buguruni Malapa, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Ilala IDFA Kondo Musa ameeleza malengo na umuhimu wa mafunzo hayo. Madhumuni makubwa ya lengo hii ya kozi ni kuongeza walimu wa mpira, lakini kuhakikisha tuna walimu wengi katika ngazi za chini. Kwa leo wao walikuwa hapa uwanjani wakifanya festival ambao ni mafunzo maalumu. Najaribu kutengeneza festivals ambayo wanafunzi au na watoto kwa ujumla wanakaa wanashiriki katika michezo, especially mchezo wa football. Wa jinsi tunafundisha watoto inaonekana wanapokea vizuri na tumewapa mafunzo mazuri. Jinsi ya kufunza watoto
mpira, na hususan watoto wanaofahamu na waliokuwa hawafahamu tunachanganya pamoja, ili tutapondoka sisi walimu ambao tuko sehemu mbalimbali kwenda kuwafunza watoto na kuweza kuzalisha vipaji vingi. Kuwaleta watoto wafurahie na pia kuwafunza kile ambacho tulichokuwa tunafundishwa, tuwafanye kama vile as a final. Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo. Na huko mkoani Singida, timu ya Singida Black Stars imeingia mkataba na kampuni ya GF Trucks ambayo itatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa timu hiyo. Makubaliano hayo yamefanyika katika ofisi ya GF Trucks jijini Dar es Salaam, huku mkurugenzi wa GF Trucks Salmani Kalumale akieleza sababu za wao kuingia makubaliano hayo na Singida, huku mwakilishi wa Singida Black Stars Mahibu Kanu akikiri kuwa tuzo hiyo itaongeza morali kwa wachezaji wa timu yao. Kuweza kufika katika hafla hii ya kutangaza makubaliano kati yetu na Singida Big Star, udhamini wa mchezaji bora wa mwezi tutaendelea kufanya kwa mwaka wa 2026. GF tunasherehekea miaka 19 katika kampuni yetu. Tangu tumeanza tunafanya baadhi ya vitu, na kupitia udhamini wetu huu wa mchezaji bora wa kila mwezi unalenga kuleta chachu kwa vijana kama motivation kwa ajili ya kuendelea kujitolea katika sekta yetu hii ya mpira. Tunapataga moyo sana kwa kuona mpira wa miguu inaendelea, na kwa kudhamini timu kama Singida Big Star tunaweza kuona mafanikio katika sekta ya mpira. Kuwashukuru kwanza wenzetu wa GF Trucks kwa kutuchagua kama sehemu ya udhamini. Kama tutadhamini wamekuja kwetu kuhakikisha kwamba wanaweza kutupa moyo na nguvu zaidi kwenye technical issues, hasa kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kiwanjani. Unapokuwa unaenda kumpa mchezaji motivation ya shilingi milioni 2 kwa mwezi, ni kitu cha ziada ambacho kinamfanya mchezaji aweze kujitoa uwanjani zaidi, machozi, jasho na damu, kuhakikisha kwamba lazima ajionyeshe kwamba yeye ni bora zaidi ya wengine, ili aweze kupata hiyo kitu kingine ambacho tunakitoa. Kwa hiyo kwetu tunashukuru na tunafurahi zaidi. Tunahakikishia tu pia GF Trucks kwamba kama Singida tuko tayari kuwavutia wawekezaji wengi waje wawekeze kwenye timu yetu, kwa sababu tuna quality players ambao anaweza kavaa tangazo lako na likafika mbali, kwa sababu tumekuwa makini kwenye selection ya wachezaji. Na ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa habari za michezo kimataifa. Karibu tuzitazame habari za michezo medani za kimataifa. Klabu ya Atletico Madrid ya nchini Hispania imepata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya FC Barcelona katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Copa del Rey, mechi iliyopigwa usiku wa jana. Atletico walianza kwa kasi na kupata bao la mapema dakika ya 6 kufuatia bao la kujifunga la beki wa Barcelona Eric Garcia. Antonio Griezmann aliongeza bao la pili dakika ya 14 akipiga shuti kali katika eneo la hatari. Ademola Lookman alifunga goli la 3 kwa upande wa Atletico de Madrid, akikamilisha kazi safi baada ya shambulizi la kushitukiza walilofanya Atletico de Madrid. Kabla ya mapumziko dakika za nyongeza, Julian Alvarez alifunga bao la 4 na kuhitimisha ushindi mkubwa katika kipindi cha kwanza katika mchezo huo. Katika kipindi cha pili FC Barcelona walijaribu kurejea mchezoni, lakini walishindwa kupenya safu imara ya ulinzi ya Atletico de Madrid. Juhudi za Barcelona hazikuzaa matunda katika mchezo huo, huku akimaliza mechi wakiwa na presha kubwa kuelekea katika mchezo wa marejeano. Ushindi huo unawapa Atletico Madrid faida kubwa kabla ya mechi ya pili ya nusu fainali itakayopigwa katika uwanja wa Nou Camp jijini Barcelona. Eden Bahati, Channel 10 Michezo. Na hapo ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwenye habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Jina langu ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Juma Mohamed kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.